Hello. Mambo. Boa sana. Niambie. Mimi niko poa, nimekutafuta sana. Unajua kuna venye nimekudai sana, nimekumiss kweli. Aya, mimi. Sana. Uko unaweza patikana? Niambie mzee wangu. Unajua kuna venye wife hayuko. Aya. Na nilikuwa nimefikiria sana kama tunaweza spend Valentine na wewe. Ndio mimi nitakutreat. Kwanza unajua ni Valentine, lazima kila kitu ikue sawa. Juu na make sure kabla mzee akuje. Mimi nitakuwa nimejipanga na wewe vizuri, nyumbani utarudi na kitu ya kupelekea watoto. Kuna ka surprise hivi, ka surprise. Surprise hizi kwa kwanza kama maua kakosi. Sikia nikwambie kwanza kuna kama madharau hapo. Unaniambia ati maua ni ya nyuki. Maua ni ya nyuki. Maua. Unampelekeaje mwanadamu maua kama unampenda? Maua. Mpatie kitu yenye tamfurahisha. Yenye at least itapendeza moyo wake, na hii kitu at least italeta kitu kwa future yake na familia yake, na hata wewe siku moja anaweza kuja aseme ndio hii sasa matokeo yetu. Sasa maua jameni, hiyo ukimpatia mimi ndio kwa dustbin. Okay sawa, mimi na promise, lakini lazima ukuje kwanza. Mimi kama unani promise uta hii Valentine unanibaia mahali ka plot ka shamba nipande maua baada ya kunipea hiyo maua. Nakuja. Toulouse, I love you. Toulouse. Nakuja saa hizi Toulouse. Sawa. Toto, wekeni maji ya ugali, nakuja, naenda kuwaletea pesa ya ugali, ya nini ya unga, nakuja na unga, naenda kununua unga, wekeni maji ya ugali. Yee, weka maji ya ugali. Si, stofi kuna mafuta. Ay, leo, hii Valentine ndio watajua kweli ya juu. Akifika tu hapa, nitamkanyage, mzee wake anapata zero hapa. Akirudi huko, hata mpatia. Hii Valentine hii, akikuja. Ay, mzuri ameniambia anakuja. Atajua ajui. Mzee wake raundi atapata zero. Nani? Toa hiyo maji. Hiyo maji nilikuwa nimesema weke ya ugali. Chukueni muende muoge ama wacha ikue ya uji. Weka tu uji mkunywe. Msijali. Sijafanikiwa. Nakuja saa hii nakuja. Sijafanikiwa. Msijali, hata kama mlilala njaa. Weka ikue ya uji hiyo maji. Badilisha ikue ya uji. Sawa, nakuja wanangu, nakuja. Amezima simu. Ngojaribu tena. Mteja? Kiaji sasa? Hapana, iwezekani. Mara ya mwisho kama hapatikani mteja. Sasa mimi nitafanya aje? Na dawa nimemeza. Sasa hapa ni taabu. Nitaendea wapi? Hapana.